Wacheni niwaambie historia ya mtu anaitwa Kitenda Wili. Maana mimi ninamfahamu nje na ndani. Mwaka 1982 nyinyi mnajua nani alijaribu kupindua serikali ya Mheshimiwa Moi kwa nguvu? Anaitwa nani? Simseme asikie. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwaka 2007 nani alikataa uchakuzi wa Kibaki baka akaanza kungoa reli katika taifa letu? Nimwambie nisimwambie? Anaitwa nani? Mwaka 2013 akakataa matokeo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto, akatuongoza tuende barabarani kuandamana kuleta fujo. Huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa mwaka 2017 juzi tu hata kuku hajaweza kumeza tembe. Ule mzee akakataa matokeo ya kura za 2017. Akasema tuende barabarani tuandamane. Sisi tukaenda tukiongozwa na Mdavadi na Kalonzo na Weta na sisi tukiwa ndani. Kitambo si kitambo tukiwa barabarani, Kitenda Wili anatokea State House akipangusa mikate na mafuta kwa mdomo. Tayari amekula na Uhuru, ametuuza sisi na ameenda kuungana huko na kuanza kuitisha kiti kupitia kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.